Sisi Kakamega County tumesimama imara na Musalia Mudavadi 2022. Aibu Angadia Savula Governor 2022. Yeah. Atutaki mtu kuja kupambaisha Savula anampeleka left right. Yes. Abana. Matukano kwa Musalia Mudavadi. Yes. Tunajiuliza Osos and others. I don't want to mention their names. Yes. Kwa nini huyu Mudavadi amekulea, amekusomesha, amekupa sahani na kuli yako, amekuweka general secretary, amekupa nominati wa bunge, na unarudi unamutukana, unarudi kukata baba yako mikono. Sisi kama chama hatuna nafasi ya kuingia kwenye vita vyovyote kwa sababu sisi tuko na lengo. Na lengo letu ni kutoa rais wa taifa la Kenya, rais wa tano. Hatutahusika kwenye vita vidogo vidogo ambavyo sio vya kujenga chama. Musalia watu poa. Ako na matunda anataka kuokoa inji ndiposa wameanza kwenda chini wanataka ya kwamba arudi nyuma. Na hatubanduki wala hatuendi mahali. Wakati huu tuko chonjo kwa sababu safari yetu ni ya wapi? State House. Safari yetu ni ya wapi? State House. Now we are not getting tired. We'll fight. We'll ensure that we maintain discipline and unity in the party. Kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi ndoto yake ya kuwa kiongozi wa taifa hili haitaweza kuangamizwa. Na tunapenda kuwahimiza watu jamii ya Waluhya. Wakati wa kununuliwa umeisha. Saa hii tumesaidia watu wengine na wakati huu tunataka watu wengine watusaidie mpaka kwa debe ya 2022. Musalia is a leader and is a leader by profession. So the only thing yenye mimi nataka tufanye ni tuungane na yeye tutengeneze inchi. Sababu after 2 years Uhuru anaenda. Sasa ni kiongozi mwingine mgani mwenye tunataka? Nani mwenye anaweza kukalia kiti ya Uhuru saa hii? Si ni Musalia peke yake.